umeshafanya maamuzi master, huu ndio ule wakati wa wewe kuweza kumchagua ambaye amefanya vizuri katika hawa watu wako wanne, ili moja kwa moja huyo mtu unayemchagua awe amesonga kwenda stage inayofuata, alafu hawa watatu watasogea backstage ili tuweze kujua baadaye hatima yao itakuwa nini. Yes. Memaliza. Mnaweza mkasogea pale stage nyuma. Kamsubiria. Mwanangu, umekaza. Kapumzike mwanangu. Kamchukue mai wako, nenda, hata usiseme kitu, nenda. Mwana hip hop mwenyewe.